Habari za leo. Mungu ni wa kushukuriwa sana siku zote tunapokutana katika Maisha ni Nyumba, siku nyingine tena kama ya leo. Wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuweza kuona ziara ya Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mkoani Mwanza. Leo anaendelea na ziara yake nyingine mkoani Arusha. Huku nako anakutana na kero mbalimbali za ardhi. Ni zipi hizo? Kaa pamoja nasi. Maisha ni Nyumba ndio kwanza inaanza. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Akiwa mkoani Arusha, Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, anaanza ziara yake katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Hapa anatoa nafasi kwa wananchi wa eneo hilo kueleza kero zao za ardhi. Japokuwa walikuwa ni wengi waliozungumza, tupate nafasi ya kumsikia mama huyu ambaye anaeleza kero yake inayomsumbua katika swala la ardhi. Nilinua kiwanja block E mwaka 2003. Sasa nilipokwenda na kuhitaji kuweka mipaka, nilipelekwa na afisa wa ardhi akanionyesha kiwanja kingine. Baadaye nilipokuwa nataka kuanza kujenga, nilipokwenda kumwaga mchanga, nikafukuzwa na wenyeji, nikaambiwa hiki kiwanja kimefutwa kwa sababu nusu, robo tatu yake imeingia kwa wenyeji. Nikarudi halmashauri na kuulizia, wakaniambia ndio hiki kiwanja kina matatizo na kwa sasa hivi imesimamishwa. Kwa hiyo uje tena baadaye tutakueleza kinachoendelea. Nikarudi tena baada ya mwezi nikirudishwa tu na kusumbuliwa. Baadaye niliposikia afisa wa ardhi amebadilishwa, nikaenda kumfuata tena mwingine aliyekuwa anaitwa Bwana Kihere. Yeye aliniandikia barua na kunitafadhalisha kwamba wamefuta kile kiwanja na watanipa kiwanja kingine. Lakini mpaka sasa nimefuatilia kwa muda mrefu sijapata kingine. Na mimi nina title deed na ninaogopa kuacha kukilipia nikifikiri nitapoteza haki zangu. Sasa nilikuwa na kuomba Mheshimiwa Waziri kama utaweza kunisaidia. Mimi ni mjane, sina nyumba, napanga mitaani huko na sasa umri wangu umefikia uzeeni. Sijui nitakaa wapi na watoto wangu hawana uwezo hata wa kunisaidia. Naomba msaada wako Mheshimiwa Waziri. Jibu la kero hii ya mama huyu halikujibiwa moja kwa moja na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri anampa nafasi Hamdun Zakarani Mansur, ambaye ni katibu tawala msaidizi anayeshughulika na huduma za miundombinu, pamoja akiwa ni mpima ardhi wa mkoa wa Arusha, ambaye yeye anaeleza kile ambacho anafahamu juu ya kero ya ardhi ya mama huyu. Katika taarifa yangu ya mkoa, nilikuomba kwamba kuna vitalu viwili Njiro vina matatizo. Vitalu F Njiro pamoja na vitalu E. Kuna viwanja katika kitalu E, wakati wa upimaji wa viwanja hivi uliofanyika miaka ya nyuma, viwanja hivi vilionekana kwamba vimeingia katika maeneo ya wenyeji. Hapa sina uhakika kama kiwanja hiki ni miongoni mwa viwanja vilivyoingia katika maeneo ya wenyeji. Kwa hiyo upimaji ule wa kitalu E na kitalu F Njiro ndio ule niliokuambia wenye matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa hili ulikuwa na afisa aliwahi kuandika kuomba kufuta, kwa sababu katika mgogoro huu wa wizara iliunda timu miaka ya nyuma kuja kufuatilia na kutoa ushauri baadhi ya viwanja vilivyoingia kwa maeneo ya wenyeji na ikaonekana kwamba wana haki, lakini vilijumuishwa katika upimaji wa kitalu hii. Nataka kuuliza tu, hii barua huyo aliandika, hii revocation ilifanywa kwa mujibu wa utaratibu? Maana revocation ya title haiishi kwenye, si ndio? Sasa hii revocation ambayo ametaja ilifuata utaratibu?
utaji huu ulipanda ngazi zote mpaka kwa mwenye idhini ya kufuta hii hati? Samani mheshimiwa waziri, ukisoma hata hii barua, hiki kiwanja ni miongoni mwa maeneo wakati mtaratibu wa kufuta, kwa sababu wananchi walikuwa wanakuja wanataka document. Mimi unaniambia mimi nitapata haki yangu, na ukisoma hapa sijafuatilia mpaka mwisho, lakini ni miongoni mwa vile viwanja ambavyo vimeingia maeneo ya wenyeji, ambayo nilikuomba toka jana usaidie kwa ajili ya ile. Eneo lingine ambalo mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi, alipitia ni eneo la Arumeru. Huku nako wakazi wanapata nafasi ya kuweza kueleza yale yanayowakera kuhusiana na swala zima la ardhi. Mimi Almasi nimeolewa kijiji cha Ulosiva. Baada ya kuolewa mume wangu alifariki. Baada ya kufariki aliniachia eneo. Baada kuniachia eneo, mimi na mashemeji walianza kunisumbua bila kujali watoto wala kitu chochote. Tulikuwa na baba kwa mkuu wa mkoa Daniel Ulindale ndo alinisaidia. Sasa watoto hawasomi, ni kila siku ni mapolisi na Mohamed Alawi mtendaji wa kata. Alinikamata mimi na kuniweka magereza bila kujali watoto. Basi mimi niliendelea kuishi kwa shida mpaka sasa hivi silalaki ndani, nalala kwa majirani. Watoto wangu wengine wanaenda shule, wengine hawaendi shule. Wangu wako form 1 mpaka wengine kwa form 4. Sasa wengine wanakimbia nyumba kwa ajili ya mapolisi. Ikifika saa 11 maskari wameingia. Ile namba mpaka sasa hivi anayesimamia ni kijiji cha Ulosiva. Mtendaji wa kata wa sasa hivi ni mgeni na mwenyekiti wa kijiji. Yupo anakusimamia wewe. Wananichunga mimi nisivamie pale kibwa. Yupo hapo huyo mtendaji? Atakuwa hayupo. Wa kijiji wao. Wa kijiji chetu nisaidia sana na watoto wangu. Na mpaka sasa hivi na mwanafunzi wa form 2 hadi shule. Shamaliza. Mheshimiwa, mimi naitwa Samson Sabayo Lodi, mwenyekiti wa kijiji cha Ulosiva kwa mlini pia makao. Nadhani nilikuwa nafahamu tatizo la huyu mama wakati fulani nilikuwa mtendaji wa kijiji hicho hicho. Lakini baadaye nilitoka hapo na kwa hiyo sikuelewa kilichoendelea. Nadhani wanamnyang'anya hilo eneo kwa nini? Ni shemeji zake mawifi, mawifi kwa sababu mume wake alikuwa mwanaume mmoja pekee, waliobaki ni wanawake tu. Na baada ya kufariki huyo akawa mwanamume na wale ndugu wa mume wa kike. Ah, kwa hiyo wale ndio wanaonga polisi wanakuja kumchukua. Ndio kabisa. Hao wenyewe ndio wanakwenda hapo. Wao ndio wanakwenda polisi na kuwaleta polisi wa mnyanyase huyu mama wachukue hiyo ardhi. Na yeye mama ana watoto. Ana watoto tena wakubwa. Hata kama wanatoa hela kiasi gani, hana oda ya mahakama, mnakwendaje kumkamata? Belwana, sasa chukueni maelezo yake, mkamwambie huyo mkubwa wenu aliyowatuma, nimeagiza huyu mama asisumbuliwe. Lakini nataka maelezo kutoka kwenu. Mtu mkubwa wenu mwiyote anitafutie maelezo, nani ambaye huwa anawatuma tuma kwenda kumsumbua huyu mama na sababu sasa za kipolisi. Lakini huyu asumbue. Baada ya mjumuisho wa maelezo, maswali, kero kuelezewa na wananchi wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi, anapata nafasi sasa ya kujibu kwa ujumla wake kero hizi za wananchi za ardhi mkoani Arusha. Huyu ndio atakayesimamia utaratibu wote wa kujibu na kunishauri mimi. Hawa wengine wa manispaa hawa watamsaidia kumpa maelezo, lakini timu itasimamia na watu ambao sio watendaji wa manispaa ya jiji la Arusha. Kwa sababu nikiwapa wao, pengine wao ndio wamehusika watapindisha. Kwa hiyo huyu mama ana uwezo wa kusoma faili lolote la ardhi katika kanda nzima, mkoa wa Manyara, Kilimanjaro, Tanga na Arusha. Na ana timu ya watu wangu ambao nimekuja nao hapa, nitawaacha hapa kwa mwezi mzima wasome haya makaratasi, wanishauri mimi nini la kujibu. Halafu nitaamua namna ya kujibu. Au nitawaandikia kwa anwani zenu, au nitakuja hapa hapa nitawapigia simu, nitawaita, nitawapa majibu hapa. Kwa hiyo nawaombeni hizo kadi nilizowapa na namba msio mnanipigwe. Subirini kwanza watayarishe majibu alafu nitawajulisha. Ndio maana nimechukua watendaji
wako hapa ambao hawatokani na halmashauri hizi ambazo mna mgogoro nazo, lakini tunajua matatizo haya yanasababishwa na watendaji wa ardhi na bado wanaendelea kuwepo. Sasa sisi serikali tumeamua, kwa sababu sasa hivi vijana hao wanasoma zaidi, wanakuwa wajanja zaidi, kwa hiyo tumetafuta mfumo ambao ni wa kijanja zaidi kuliko akili za binadamu. Kwa hiyo tumeanza serikali kutafuta mfumo utakaosimamia shughuli zote za ardhi, mfumo wa kielektroniki. Tunaanza kujenga mfumo huo kwa mara ya kwanza Tanzania kwenye kanda ya Pwani, na leo nimemwagiza mkurugenzi wa jiji la Arusha anipe kiwanja nijenge ofisi ya kanda nataka kuhamishia kutoka Moshi kanda ya ardhi ya Arusha, na ofisi hiyo tutajenga hapa ili mfumo ule tukimaliza kujenga Dar es Salaam uje hapa. Na wakikisheni mfumo huo tukikamilisha kujenga, Mungu akibariki, tukimaliza, hakuna afisa wa ardhi yoyote kuanzia upimaji, utoaji wa haki, badilishaji, ulipaji wa kodi atakaoweza kuiba au kubabaisha kutokana na mfumo huo. Kwa hiyo serikali pamoja na huko kusikiliza, kwa sababu haya yanayoharibiwa yanafanywa kwa akili ya binadamu, lakini sasa tunahama, tunataka tufanye kwa teknolojia na mambo ya elektronika. Tukifika huko baada ya miaka 5-6 ijayo, mikutano hii haitakuwepo, kwa sababu kila mtu atakuwa na uwezo wa kupata habari za hati yake, hata kama mtu anataka kuichezea huko halmashauri, kwa sababu hati tutakazozitoa sasa ni za electronic, zitakuwa na barcode kama zile za masokoni kwenye supermarket, ukienda wanamulika pale bei inatoka kwenye kompyuta. Hati tutakazozitoa sasa kwa mtandao huo mpya tunaofunga utakuwa na barcode. Ukiwa na smartphone simu yako ukimulika pale, unajua taarifa zote kwenye faili langu liko salama kule nje. Akiwa ziarani mkoani Arusha, Mheshimiwa Lukuvi hakuishia kusikiliza kero za wananchi tu kuhusiana na swala la ardhi, lakini alielekea mpaka Longido. Huko ndiko ambako kuna mradi wa shirika la nyumba la taifa Tanzania wa nyumba za gharama nafuu, naye anakuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa nyumba za gharama nafuu kule Longido. Aliyekuwa kwanza kuzungumza katika sherehe za uzinduzi wa mradi huo si mwingine bali ni mbunge wa Longido, Mheshimiwa Lekule Liza, ambaye yeye anaanza mwanzo kabisa kwa kuzungumzia mradi huo ulikotoka na namna gani nyumba hizo zimeweza kujengwa katika wilaya yake. Mheshimiwa Waziri, nilitaka hawa ndugu zangu wafugaji wauze mifugo wanunue hizi nyumba. Kwa hiyo kilio changu kikubwa, nilitaka hawa ndugu zangu wapunguze hata mifugo kwa ajili ya kununua nyumba bora. Unajua heshima ya mtu sio mavazi tu, kivaa vizuri sio mavazi tu, kwanza ni nyumba. Hata kama ukuvaa vizuri, lakini nyumba yanwani, hiyo ni heshima tosha kwamba kwa kweli una makazi mazuri. Kwa hiyo nakushukuru sana mkurugenzi kwa kunikubali kuwa Longido ni iko katika awamu ya kwanza kujenga nyumba hizi. Naomba tu ndugu zangu wananchi, hizi nyumba hazijajengwa kwa ajili ya wafugaji tu, ilijengwa kwa ajili ya wananchi wa Longido. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaweza kununua hizi nyumba hata kwa mkopo, hujasema muda wa mkopo, lakini miaka 15 hadi 20, hivi kweli na wewe si utakuwa umemaliza kununua nyumba? Kwa hiyo kuna option nyingine ya kwenda kukopa. Baada ya kupata hati, utapewa hati ndio unakwenda kutumia kukopa fedha. Lakini tunaomba, na mimi nitakusaidia, niko kwenye kamati, na tulisema juzi kwamba kamati itaibana serikali ipunguze kodi, itoe kodi kama ni bei nafuu.
basi muondolee mwananchi hiyo VAT ya milioni 9. Serikali ibebe, wala sio dhambi. Ikiwa nyumba zina bei nafuu, tutaongeza kiwanja. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Laiza, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa Tanzania, Nehemia Kiando Mchechu, anapata nafasi ya kuelezea juu ya shirika la nyumba la taifa Tanzania wakati wa uzinduzi wa mradi huo wa nyumba za gharama nafuu kule Longido, akielezea shirika lilipotoka, lilipo hivi sasa, wapi linaelekea, lakini pia akielezea juu ya miradi ya nyumba za gharama nafuu kuelekea nchi nzima na changamoto zake pia anazieleza. Nabaki Mheshimiwa Waziri, kama ilivyokuwa mwanzo, shirika la nyumba lilipoanza kati ya miaka 62 mpaka 76 likiwa ni shirika la kwanza kuanzishwa na rais wa kwanza wa nchi, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, liliweza kujenga nyumba 14,000 nchi nzima. Na ulikuwa ukipita katika wilaya zote zilizokuwa wilaya, unakuta majengo ambayo yalijengwa na National Housing, hata sehemu ambazo ilikuwa ni ndani sana na ni vigumu kuingia kwenye sehemu hizo husika. Kwa hiyo tunasema na sisi lazima tuhakikishe kwamba tunaendeleza yale yaliyokuwa yamekusudiwa katika shirika hili. Mheshimiwa Waziri, hivi bado tukiendelea kusisitiza na kukumbusha kwamba mpaka sasa hivi tuna miradi 29 ambayo inaendelea na kuna miradi 51 ambayo tutaifanya mwaka huu, yote ikiwa ni ya nyumba za bei nafuu. Tumegusa mikoa yote ya Tanzania, na mkoa ambao umechelewa ulikuwa ni Simiyu na Kilimanjaro, ambako tayari tuko katika harakati za kuanza baada ya kuwa tumepata maeneo husika. Na katika mkoa wa Arusha pia umebahatika kuwa na miradi mingi. Ni katika mikoa ambayo niseme imependelewa kwenye nyumba za bei nafuu. Tunazo hapa Longido, lakini pia tuna Monduli, na kuna eneo pale letu ambalo tunaenda kujenga mji mpya mdogo inaitwa Safari City maeneo ya Burka. Tunategemea kwamba ndani ya miezi miwili pia tutaanza ujenzi wa affordable housing kama 300 hivi. Kwa niseme juhudi zetu za kuhakikisha kwamba tunatambaa na tunafika kila sehemu zimekuwa zikiendelea kwa kasi. Niende zaidi kwenye kiti, Mheshimiwa Waziri, nizungumzie pia katika huu mradi unaofungua leo. Huu mradi ulianza mwaka 2013 mwezi Desemba na umesha unakamilika mwezi Machi. Mradi huu una nyumba 20 za makazi ya vyumba vitatu vitatu zote, na zimejengwa kwa utaalamu mzuri kwa kutumia matofali ya hydroform. Nisiache kumshukuru Mheshimiwa mbunge Lekule Leiza. Yeye kwa miaka 5 au 6 mfululizo alikuwa bunge haliishi bila yeye kuzungumzia National Housing ni lini watakuja kujenga. Nafikiri na sisi tulifika mahali tukaona hivi, Mheshimiwa Leiza, kweli zile nguvu zako na kauli zako zimetufanya tuje mahali hapa tukiwa tunaanza sehemu ya kwanza kwa kujenga hizo unit 20, nyumba 20, lakini tunaamini kabisa kwamba kama wana Longido watazinua hizi nyumba, basi hatutasita kuendelea kujenga nyumba zingine kwa kasi. Katika miradi yetu yote ya affordable housing, sehemu ambako tumejenga nyumba kwa gharama kubwa ni Longido. Na nikizungumza hizo, nataka nizungumze changamoto tulizokutana nazo Longido. Changamoto ya kwanza, maji. Na huwa na watania watu nasema Longido maji tumekuwa tuna import, tunanua toka nje ya nchi. Kwa sababu maji hapa ilibidi tuwe tunaenda kufata na Manga upande wa Kenya, ambako ni kilomita 28 kwa ajili ya kutoa tofali na kufanya ujenzi. Inaongeza gharama kubwa sana. Matofali ya kwanza ya kujengia misingi blocks ilibidi kuzitoa Arusha, kilomita almost 85. Unapokuja kuangalia udongo wa kutatulia tofali zetu, ilibidi tuwe na safari ndefu ya kutafuta udongo ambao tulikuwa tunaotoa kilomita 8 kutoka mahali hapa. Lakini pili, tuna lengo letu ni kwamba tunapokuwa tunajenga mradi sehemu, tunataka na vibarua tutengeneze ajira za kutoka mahali pale, ajira. Lakini bahati mbaya sana kwa eneo hili hatukupata sana wenyeji kwa ajira hizo, kwa hiyo nao tulikuwa tunawatoa Arusha wanakuja kufanya kazi hapo. Kwa hiyo nataka niseme changamoto zinakuwepo na zinatofautiana sehemu na sehemu, lakini tulikuwa na changamoto nyingi kidogo
ambazo zinafanya mradi wetu wa hapa uwe na gharama kubwa ya milioni 46 kwa gharama ya ujenzi. Sisi kama shirika la nyumba, nyumba hizi tumepanga kuziuza kwa shilingi milioni 51 bila VAT. Nikizungumza milioni 51 bila VAT ni maana yake kwamba Mheshimiwa Waziri, faida ya National Housing ni milioni 5. Lakini ile milioni 46 kwa muda niliofanya ujenzi hapa, ningekuwa tuliweka benki, inawezekana tungepata faida kubwa zaidi ya hiyo. Kwa nataka niseme kwamba shirika la nyumba kwa kuzungumzao ni kwamba tunajikita kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi kupatikana kwa nyumba hata pale ambapo faida tunatambua inakuwa ni ndogo. Na ndicho tulichofanya katika mradi kama huu. Lakini Mheshimiwa Waziri, hizi nyumba nilisema milioni 51 bila kodi ya VAT. Ukiweka VAT ya 18% katika milioni 51, manake mwananchi itabidi alipe milioni 9.18 zaidi. Na kwa maana hiyo VAT mwananchi anayolipa ni kubwa kuliko hata faida ambayo mimi kama shirika la nyumba nimetumikia miaka miwili kwa hapa ambayo nitaitengeneza. Kwa hii ni changamoto, na nashukuru sana, naomba nikushukuru kwa dhati, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumepata sauti ya kuungwa mkono kubwa toka Wizara ya Ardhi. Na niseme changamoto zingine ndogo ambazo tunakutana nazo ni pamoja na huduma muhimu. Maji bado itakuwa ni tatizo hapa, lakini nafahamu uongozi wa wilaya una juhudi zake. Umeme imebidi tuvute, utatugharimu kama shilingi 100 kuhakikisha kwamba milioni 100 kuhakikisha kwamba miundombinu yote ya maji imefanyiwa kazi hapa ya umeme, ambayo nayo ni gharama. Sasa inapokuja kwetu tunaiweka moja kwa moja kwa mteja. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunazo, na nataka kusema kwamba kwa juhudi ambazo umekuwa unasaidia kwa muda mfupi uliokuwa wizarani na mambo ambayo kwenye vikao umetuelekeza, naamini kabisa kwamba haya matatizo mengi yataisha baada ya muda, hususan kuzifanya halmashauri husika labda zitengeneze miundombinu, makampuni ya maji ya provide maji yao, lakini pia shirika la umeme ambao bado tuko kwenye mazungumzo mazuri yanaendelea, lakini iwe fast-tracked kwamba wanatekeleza wajibu wao husika. Wakati Mheshimiwa Waziri utatusaidia kwenye swala la kodi, na sisi tunajaribu kuliangalia kwa kusoma vifungu mbalimbali ili tuone kwamba kuna loopholes gani, kuna mianya gani ambayo bado wananchi tunaweza kuwasaidia. Lakini nimeona kikosi kazi kinafanyia hiyo, naamini ndani ya mwezi tutakuwa tunajua kwamba kama kuna namna yote ya kumsaidia mwananchi kwa utaalamu wa kodi, wakati sheria inaandaliwa na wakati mazungumzo yanafanyika na serikali, basi tuweze kumsaidia. Ndugu wananchi, tumesaini mikataba na mabenki 14. Mheshimiwa Waziri, najua utatusaidia kulizungumzia hilo, ni kwamba wananchi pia wanaweza wakaenda wakapata mikopo. Wafanyakazi walioko wilaya ya Longido wanaweza kwenda kupata mikopo, lakini wakazi wote wa wilaya ya Longido ambao wako nje ya Longido na wangependa wajenge nyumbani, baada ya kuhangaika kujenga, ni fursa ya wao kuja kununua hizi nyumba ili baadaye wawe na sehemu nzuri ya kufikia. Mwenyeji wa mkoa wa Arusha ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Daudi Felix Ntibenda. Naye katika uzinduzi wa nyumba za gharama nafuu kule Longido, anapata nafasi ya kutoa sifa kuelekea shirika la nyumba la taifa Tanzania. Napongeza National Housing kwa sababu wamegusa mioyo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri atazungumza, lakini kwa hakika mimi niende nipewe nyumba hii nikae. Hii tuliotizama tumekuta na vitanda, maanake nahamia bila kuwa na kitanda wala shuka. Nyumba nzuri kabisa, niwapongeze sana. Nadhani mumeitendea neno jema sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo kafika wasaa sasa wa mgeni rasmi katika uzinduzi wa nyumba za gharama nafuu kule Longido, Arusha, Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, kuzungumza na wananchi katika hotuba yake ya uzinduzi. Katika hotuba hiyo pamoja na uzinduzi, anaelezea juu ya utaratibu wa wizara ambao umeiweka hivi sasa wa kufikia hata kutoa hati, zinaitwa hati pacha, kwamba unanua ardhi kubwa zinazojengwa mradi, lakini kila anayepata nafasi ya kumiliki nyumba anapewa hati yake ya umiliki. Mheshimiwa Waziri William Lukuvi alikuwa na haya ya kusema. Mwanza tumeweka jiwe la msingi katika nyumba ambazo nafikiri thamani yake inafanana na hii. Leo nimeona nyumba iliyokamilika. Kwa na mimi nirudie maneno aliyosema bwana RC, niwapongeze sana watu wa shirika la nyumba na taifa kwa
jitihada zenu za kuriski kujenga nyumba katika maeneo yote hata ambayo hamna uhakika kama nyumba zitanunuliwa. Maana hiyo ni riski kubwa ambayo fanya biashara yoyote huwa hapendi kuingia. Taasisi zinazojenga nyumba ni nyingi sana na makampuni mengi sana yamejihusisha katika ujenzi wa nyumba, lakini mara nyingi wanafanya kwanza tafiti za kujua hapo watakapojenga kuna faida ya kutosha na nyumba itauzwa kwa haraka. Na siku hizi makampuni mengi tunayoyaona Tanzania yanachukua pesa kwa watu kwanza kutoka kwenye mchoro. Wanachora, wanauza hela, wanauza mchoro ule, wanapata pesa alafu ndo wanajenga kwa sababu wanaogopa riski. Lakini ni shirika la nyumba kwa sababu ni shirika la serikali, meagizwa na serikali, na chama chetu cha Mapinduzi kimewaelekeza kwenye ilani yake kwamba mnao wajibu wa kujenga nyumba bora katika maeneo mbalimbali kama haya. Kwa nyinyi hamna jinsi wala hamna chaguo, lazima mjenge kwenye maeneo ambayo hata wengine hawawezi kufika kama Longido. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuonyesha mfano. Kwa kuonyesha mfano kujenga Longido ni kweli kwamba mmethubutu. Na kama mmeweza Longido mahali ambapo hata maji ya uhakika hakuna na gharama za kujenga nyumba ni kubwa kiasi hicho kutokana na mali ghafi na maji, basi naamini maeneo mengine itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza kwanza kwa kuthubutu utekelezaji wa ilani yetu, lakini na kutekeleza. Serikali kupitia wizara yangu sasa tunayo sheria inayotambua nyumba kama hizi. Tunaweza kukupa nyumba peke yako katika eneo hili ambalo lina kiwanja kimoja kikubwa, lakini sasa sheria inaturuhusu kila mtu aliyejengea nyumba ndani ya kiwanja kingine naye kupata hati sawa na yule aliyekuwa na eneo kubwa. Kwa kila atakayenunua nyumba hapa, mimi nimemwambia huyu nitaka angalau leo kungekuwa na wawili watatu ni wakabidhi na hati. Maana hiyo nyumba hii ukinunua tunakupa hati iliyosainiwa na kamishna wa ardhi. Na nyumba hiyo hiyo na hati hiyo unaweza kukopea ukafanya shughuli zako nyingine. Kwa hiyo hapa hamnunui nyumba tu, lakini mtapewa na hati. Kila mtu atakayenunua nyumba atapimiwa na ataonyeshwa mipaka yake na hati itatayarishwa, atapewa hiyo hati ya kumiliki nyumba hiyo. Duniani kote ndugu zanguni, ni mainchi maskini kama ya kwetu ndio tunahangaika, tunafyatua tofali, tunajenga nyumba, tunanunua kokoto, simenti. Lakini utaratibu huu ndio wanaotumia duniani kote wenzetu waliotutangulia. Hawaombi viwanja, wanaenda kununua nyumba. Kazi ya kuomba viwanja na kujenga ni kazi ya wajenzi, developers kama shirika la nyumba. Sasa nyie msikae hapa mnahangaika, naomba kiwanja. Usiombe kiwanja, tafuta pesa ununue nyumba. Unaweza kuwa na kiwanja ukakaa nacho miaka 10 mpaka ukanyang'anywa kile kiwanja kujajenga. Lakini katika miaka 10 umeshafanya matumizi ambayo hukuyapangia. Umeshaoa wanawake wanne kwa gharama kubwa, umekunywa pombe nyingi sana, umesafiri Kenya mara 20, ukijumlisha gharama zote ni sawa kwa kununua nyumba hii kwa mkopo. Kwa hiyo fikirieni kununua nyumba. Msihangaike kutafuta viwanja. Mtakaa na viwanja miaka 20, mambo mengi yatakuwa. Utajenga. Duniani kote ndio wanaofanya. Watu wananunua nyumba. Sisi ndio tunataka utafute kiwanja, alafu mtafute mjomba wako wa kusimamia kuibie, akurushe mtu wa nondo, akurushe mtu wa simenti, akurushe mtu wa maji, akurushe na wewe jasho lako litoke. Nyumba yenyewe utajenga ikawa bora. Unahitaji nyumba leo, itajengwa, itakamilika baada ya miaka 10. Badilikeni sasa, nunueni nyumba. Huyo alikuwa ni Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, akitoa hotuba ya uzinduzi wa nyumba za gharama nafuu Longido mkoani Arusha, nyumba zilizojengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania ambazo sasa ziko sokoni. Lakini pia miradi hii inaendelea nchi nzima kama tulivyomsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa Tanzania alipokuwa akizungumza hapo awali. Na wewe pia unaweza kumiliki nyumba yako kule ambako umezaliwa wewe, hata kama uko katika mkoa mwingine au mji mwingine. Unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kuangalia katika tovuti ya shirika la nyumba la taifa Tanzania www.nhctz.com. Hapo utapata maelezo ya mradi, gharama za mradi, na wewe unaweza kufanya utaratibu wa kuweza kuanza kufanya manunuzi
kupitia benki mbalimbali ambayo shirika la nyumba imekuwa ikifanya nao kazi. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa muda wako kwa nasi toka pale awali tukiwa ziarani mkoani Arusha na Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana kuletea kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Siku zote tunasema maisha ni nyumba. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na shirika la nyumba la taifa kwa anwani ifuatayo. Tunalipongeza shirika la nyumba la taifa.